Habari, naitwa Ali Yasini au Mr. Tasha. Kwa mara nyingine tena, leo nitaelekeza jinsi ya kupima wiring yako baada ya kufanya kazi. Cha kwanza, unachukua multimeter yako iwe sahihi nzuri na iwe inafanya kazi kwa usahihi. Hii ndio multimeter yako, zipo kampuni nyingi, yoyote unaweza kutumia, lakini lazima uwe na multimeter. Cha pili, unahakikisha una circuit breaker yako inakuwa ipo off kabisa, na isolator yako pia, hii isolator yako inabidi iwe nayo off, ili mradi upime kuanzia hapa kwenye MCB kwenda katika wiring yako. Ushachukua multimeter yako, unaiseti kwenye eneo la continuity hapa kwenye kialama kama cha sauti hiki. Unaiseti hapa, shamaiza hapo, una testi, je, inatoa mlio? Una testi, unatoa mlio? Ehe, unasikia mlio huo? Hapo ndo utaona kwenye continuity basi imekaa salama. Hapo sasa unakuja kwenye main switch yako, unaangalia kwenye bara neutral, unaiweka inyanya nyeusi au hata nyekundu, ila inapendeza sana ukiweka inyanya nyeusi. Ukiweka hapa, pili unapima hizi nyaya ambazo zimekuja kuchukua moto kwenye MCB. Unapima moja moja. Unaipima hii, unahakikisha unaangama timita yako inasoma chochote. Imesoma hiyo moja, basi hapo waya huo uko salama, haujakusana sehemu yoyote. Nafuata na nyingine hivyo hivyo. Unaangala multimeter yako, kuna sehemu yote inalia? Haili, basi nyaya hizo haujakusana sehemu yoyote. Hapa umepima neutral na live. Ukishamaliza hapo, unapima neutral hii na baa ya F. Pia unaiangalia, je, neutral na F imeungana au imegusana sehemu? Lazima uhakikishe. Unahakikisha hapo. Unaweka, unaangalia multimeter yako. Ehe, multimeter yako unaangalia, bado imesoma ile moja, basi ujue hapo iko salama. Ukishamaliza hapo, unakuja unapima tena F na baa za hizi za live ambazo zinapeleka moto kwenye nyumba yako, ili nao uangalie, je, imegusana sehemu. Unaweka kwenye baa ya F, kishamaliza hapo unakuja unapima kwenye hizi live ya kwanza, afu nangama multimeter yako inasoma chochote, haisomi chochote, waya yako ipo salama. Unapima na nyingine, kuna chochote? Hamna chochote, iko salama. Kimaliza hapo, unakuja unapima kwenye isolator live na neutral. Hii ndio isolator yetu, unapima live na neutral, je, kuna lia chochote? Haijalia chochote. Unapima tena input yake, haijalia chochote. Hapo wiring yako ni salama kabisa, ni ipo. Usisahau kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Ali Yasini, pia kulike, kusubscribe na kubonyeza alama kengele. Na ili kupata makala zetu kusoma zaidi, tufuatilie katika blog yetu ya tashaelectrician.blogspot.com. Karibu.